kwamba hii ni safari ambayo tulianza wiki iliyopita, tukaenda huko Meru, tukakuwa na mkutano na MCAs zaidi ya 100 kutoka Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi na Isiolo. Na leo tulikuwa pia wabunge zaidi ya 100 kutoka kaunti za Kiambu na Murang'a na Kajiado na Machakos na Murang'a, Kiambu na Embu pia. So hizo kaunti karibu 5 tulikuwa hapa leo, zaidi ya MCAs 100. Na ni kwa sababu hii nchi imekumbatia ugatuzi kama moja ya kielelezo cha nchi hii, na hakuna pahali ugatuzi inaenda, na hakuna ugatuzi Kenya hii bila MCAs. Ugatuzi ukifaulu ni MCA, ukianguka ni MCAs. Na tumesema na hatufiti kwamba sisi kama eneo hili la Mount Kenya, mwaka ujao, sio mimi nimesema, ni katiba imesema kutakuwa na uchaguzi, na tumeanza kujipanga mambo ya uchaguzi ya mwaka ujao, na tuna haki ya kujipanga kwa hiyo uchaguzi kama vile watu ya Western, watu wa Ukambani, watu ya Coast, watu ya Rift Valley wanajipanga. Kwa hivyo pia ni haki yetu kujipanga na kujiamulia mwelekeo ambao tunataka eneo letu na taifa letu lichukue. Kwa hivyo hiyo ni haki yetu, na hakuna makelele ama matusi ama vitisho itatutoa kutoka kujipanga katika ile safari tunaenda. Pia tumeongea mambo ya MCAs kutolewa. 65% ya MCAs katika eneo la Mount Kenya walitolewa katika viti zao uchaguzi wa miaka 2017. 75% ya wabunge walitolewa. Tumesema mwenye anapata hasara ya hiyo kutolewa ni mwananchi, kwa sababu kila wakati tunachaguana, watu wanapata uzoefu wa kazi, halafu wanatimuliwa. Sasa hii nimesema, na tumesema pamoja kwa kauli moja, hawa MCAs kazi yao ni kuleta mashida ya wodi zao, wanapeleka kwa governor na serikali ya governor, na kupitisha mswada ya governor. Kwa hivyo tutazunguka na hawa. Hii ni mwanzo tu. Phase 2 ya hii maneno, tunaingia na hawa MCAs kwa wodi zao. Na tukienda huko tuwauliza wananchi, wakimwadhibu governor, waachane na MCAs. Kwa sababu MCAs wamefanya kazi yao, wamepeleka mahitaji na priorities za mwananchi, na wameachia hiyo kazi serikali ya magavana wetu. Na ndio tunauliza hata hawa magavana, wabunge na wasenator, tukuje pamoja, tufanye kazi pamoja kama viongozi wa eneo hili. Tuko na shida mingi, shida za barabara, shida za maji, shida za stima, shida za afya. Kuna mashida mingi ambayo tunaweza kusuluhisha tukifanya kazi pamoja. Lakini katika hii eneo hili tumekuwa na shida ya kila mtu kufanya kazi, akaangalia huku na huko, mwingine anaangalia huku, mwingine anaangalia huko. Hiyo hatutakubali tena, na tunapatia notice viongozi wengine wakuje tufanye kazi tukiwa pamoja.